brilliant plan ya kulia mpaka tumalize hii process, but nikadecide tukupatie zawadi ya Christmas. Sasa zawadi ya Christmas nikupatia ndugu yako, sindio? Na dada yako na baba yako, uweza ujue kwa sindio? Hapa utasema nini? Mimi nakushukuru. Mimi nawashukuru sana. This is your brother. Asa alikuwa akiwa na 8 years. Wewe ulikuwa around 6 years. Akaamini. Ndio ndio anaweza kia roji na wake na. So, Mungu akubariki Jerry. Ndugu yako hapa. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na tunaomba hiyo upendo izidi. Au wengine utawajua pole pole. Hata nami. Joki ya kama katoto siku ine. 4 days ago. Hawezi kuja. Hawezi kuja. Sasa kako ni how old? 10 years. Sasa unaona hata siku kumi mtakula pamoja, mtajipanga. Ile upendo. So God bless you. Tushamanie mwenye wa mwelimu. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The best Christmas gift kwa huu dada ni kumkutanisha na ndugu yake.